vile wenzangu wamesema kuna ile mambo yenye ningetaka kuongelea kidogo, wabunge wameongea mambo ya 1.5%. Wakati tulikuwa tunapiga kelele hapa, wakati hiyo mambo president alisema, by the way president yaongezangi tax. Mambo ya kuongeza tax ni mambo ya kere. Because president yafanyi kazi as a puppet. Kuna wale wanamsaidia, kuna zile institutions namsaidia kufanya kazi. One is KRA. KRA ndio ile body iko responsible kwa kuongeza usuru ama kupunguza. Na inapitishwa na bunge. Kwanza kabisa mimi nataka kushukuru huyu woman rep wa Nairobi. Mwenye anaitwa Passaris. Na ule wa Muchomba. Because hao ndio wabunge tu wenye walipita ile mpaka ya chama. Because Passaris tunamjua ni ile chama ingine ya Azimio. Lakini alipiga yes. Inamaanisha yeye alitumia akili zake. Na ule mwingine ni ule anaitwa wa Muchomba. Ako kwa hii chama yetu lakini alipiga no. Hao ndio wabunge tu. Mimi naona hata next time wanafaa kuchaguliwa. Because they are so independent. They are above the party politics. Wale wengine tumekuja kujua jana tu ndio nimekuja kujua kumbe mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako peke yake. Kwa wale watu wako Azimio, mtu tu ako position ni Raila Amolo Odinga peke yake. Lakini wabunge hana. Kwa sababu wakati alikuwa anahitaji wabunge, hawakuonekana bunge, walitoka nje. Sijui kenye walikuwa anaenda kutafuta nje. Afadhali wangesimama hapo ndani wapige kelele tuone wameongea. Afadhali sasa wale wenye wako hata hawakuonekana, hata wao ni wazuri zaidi kuliko wenye walifika ndani na wakatoroka nje. Sasa Mr. Speaker, ile kitu imesumbua watu hapa, kuna hii 1.5%. Najua hii 1.5% tukiongea hapa, mimi kama mbunge wa Nyasa nilikuwa naambia watu tusipige sana kelele na 1.5 ama 3%. Hiyo waje tukatu. Nikasema waje tupige kelele ya VA ile ya 8 to 16%. Nilikuwa nawaambia hapa Mr. Speaker. Waje tupige kelele hii sorry hata tax hii itatumiza. Hii 3% waje tukatu. Watu wakafikiria ni uongo. Lakini sasa hivi ile kumeenda tukapiga kelele mpaka serikali ikaona hii kitu italeta furugu. Wameitoa saa hii sio levy, it is a tax. Na tax, hakuna mahali unaenda kureclaim tax ati ulitoa upatiwe nyumba. Kama ulikuwa unafikiria unapatiwa nyumba Nairobi, enda uchange kwetu. Hakuna nyumba Nairobi unapatiwa. Ile ni tax saa hii. Na ile tax ikiokotwa inaenda kwa consolidated account. Consolidated account ni mahali pesa inawekwa pamoja. Nyumba ikichengwa ni ule mwenye serikali itaona mwenye anafaa kupatiwa. Sio wewe utachagua kujipatia nyumba. So ni kama sahi all counties zinaokota ushuru zinaleta Nairobi kwa consolidated account. Hiyo pesa ikitaka kurudishwa kwa county wakipatiwa hii yenye wanapatiwa 11 billion, 13 billion, 15 billion. Hata ile Mandera yenye iliokota 600 million kwa mwezi mzima wanapatiwa almost the same amount. So wale wabunge wenye wanasema ati pesa imechukuliwa sasa hii imekuwa tax. Ile yenye unafaa kuongoja kama mbunge, wewe kama huna nyumba kwenu, enda ujenge. Nyumba ya Nairobi kuna wenyewe. So lakini mimi nafikiria wabunge wako na another chance. Dungu amesoma, lakini nafikiria next week wakienda bungeni. Because kutakuwa na ile room ya kuadjust hiyo bill. Kunayo. Sasa ndio nataka kujua kuwa Raila ako na wabunge ama atakuwa peke yake. Kwa sababu hiyo ndio wakati tunataka kuwaona bunge wapinge. Waseme mahali wanataka marekebisho. Sasa zingine kupinga si kusema hatutaki. Mnasema hamtaki, hao wabunge wa Azimio sasa zingine wananichekeza sana. Unasema mbunge anasimama anasema hatutaki bill. Apatiani alternative. Wewe kama mbunge kama unapinga value added tax, unafaa kusema mimi nataka ikue 10% sio 16%. Kama ni hii nataka ikue hii. Lakini hawa wabunge wao utasikia mbunge anasimama anasema sitaki. Chenye utaki ni gani na chenye unataka ni gani Mr. Speaker? So next week tunataka tuone hawa wabunge bungeni waende
Na kitu tu na waomba hata kama mimi niko kwa hiyo serikali, wabunge wa Azimio mtusaidie kupinga hiyo VAT kutoka 8 to 16. Afadhali punguzo hata ifike 12, 14 hapo. Ikiwa vizuri sana wawekelee tu hapo 11. Kwa sababu ukweli ni ule serikali ina pesa. Na pesa itatoka kwa mifuko yetu. Ile mbunge mwenye alikuwa anasema, ule mbunge rafiki yangu Uchengi mwenye alikuwa anasema, sasa hii tuko na ile deni inaitwa 9.4 trillion. Kwa ile international sijui what tumeambiwa, tumepakisha na 400 billion peke yake ndio tunafaa kupoka kukopa internationally. So hii serikali hii mwaka iko na room ya kukopa only 400 billion peke yake. Hakuna mali nyingine watatoa pesa watatoa kwetu. Upende uspende. Ukue na kazi usikue nayo. Sasa kama una ndio vibaya zaidi. Tafuta kazi upande. Thank you very much. Asante sana.